Naam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika imani. Naam, hizi ni moja kati ya hatua za mwezi mtukufu Ramadhani, na leo tupo Kigamboni madarasa tu Hidayatul Atfal. Naam, hii ni moja ya madarasa iliyoko Kigamboni Vijibweni sekondari, na hizi ni moja kati ya hatua za mwezi mtukufu Ramadhani. Tumekuja hapa kuonana na ustazi maalim ambaye anayafundisha vijana hapa nani katika hii madarasa. Pia tupo na Sheikh wetu hapa, Sheikh Musa Muhammadi. Umeshaona, na hizi hatua za mwezi mtukufu Ramadhani leo hapa tumeleta ni juzuu kwa ajili ya wanafunzi ambao hawana majuzuu. Kama tunavyofahamu, ni madarasa nyingi sana ambazo wanasoma wanafunzi wanakosa vitabu vya kusomea. Umeshaona, na tukiangalia ama tukichunguza tunakuta wazazi wengi tumedili sana kwenye masuala ya sekula. Mtoto anaendelea akienda shule nini iko smart, amependeza, nguo kapigiwa pasi, lakini tukiangalia baadhi ya wanafunzi ambao wamekuja madarasa hapa ni kama vile katula kwenye usingizi tu. Haya, kwenda nini? Kwenda madarasa. Naam, Sheikh, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, wewe ukiwa ni kama mmoja kati ya watu ambaye ni mwanzilishi wa hatua hizi za kukusanya majuzu na kusambazia katika madarasa kama hizi ambazo zinakuwa zina upungufu wa majuzu, changamoto zipi ambazo unakuwa unakutana nazo Sheikh wangu? Changamoto ninazokutana nazo ni changamoto nyingi sana, manake saizi sisi tunadili sana na kwenye utandawazi. Hasa nikiwa natuma zile clip ambazo pengine Facebook kama katika mitandao mingine ya kuomba majuzuu, napata changamoto. Wengi wananiita tapeli, wengine wananiita mwizi. Yani ni changamoto nyingi, lakini uzuri ni kwamba Mungu Allah anajua ni jambo gani ambalo nakwenda kulifanya. Walonisikiliza alhamdulillah, nashukuru msaada wao nimeupata tena mkubwa mno mpaka kufika hapa nilipofika. Ina maana kama sio wao basi nisingefika hapa nilipofika. Na bado changamoto ni nyingi, maana madrasa bado zipo nyingi mno ambazo zinahitaji sana msaada wa masaf na hizi juzuu. Na ikipatikana uwezo pia, kama vitapatikana vitabu vya fikhi, sira, pia itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa sasa tunaanza hapa kwenye juzuu na masahafu. Bado changamoto zinatuandama ni nyingi mno, manake watoto wanasoma kwa kupokezana. Amalize kusoma huyu ndo ampe mwenzake. Sasa kama hali itakuwa hivyo, ina maana hii hali itakuwa ngumu sana. Lakini kwa uwezo wa Allah, uwepesi wetu sisi ni kuomba kwenu nyinyi ambao mnatakiwa mtusaidie sisi, na sisi tutasambaza katika kila madrasa. Sababu najua uwezo wa nyinyi kutoka huko juu kuja huku kuja kutembelea hizi madrasa uongo hamwezi, ila sisi tushazoea kuingia hapa kutoka pale kwenda kule. Tupatieni kwa uwezo wote ule, tufikishieni na sisi tutazifikisha inshallah. Naam, inshallah. Sasa kikawaida labda bei ya juzuu moja ni bei gani? Bei ya juzuu moja sana sana huku kwetu inaanza kuanzia 700 mpaka 1000. Inategemea na duka. 700 mpaka 1000. Inategemea na baadhi ya maduka ipoje. Ila sana sana juzuu zangu mimi nazichukua Mombasa, Kenya, ambao ni shilingi 30 tu, ambao kwa pesa Tanzania ni shilingi 600. Sasa nirudi kwako Sheikh hapa ustazi. Kwa pesa alonitajia Sheikh hapa, hiyo shilingi 600. Wewe kama mwalimu, nafikiri kabla sisi kufika hapa tayari una changamoto ya wanafunzi kukosa majuzu. Umeshaona, na huwezi kustahimili kukaa na wanafunzi ambao hawana majuzi ya kusomea, si ndivyo? Sasa hivi ni kweli kama kuna imefikia tu kama wazazi wanakuwa na hali duni sana, kama wanashindwa kupata shilingi 600 au 700 kumlelea mtoto juzu, au tuseme ni makusudi tu, au ni kule kutokuiona labda elimu ya dini haina manufaa yote katika dunia kama jinsi wanavyodhani wao, ndio napelekea labda kupuuza, ama ni vipi Sheikh wangu? Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamu. Kwa jina naitwa Ustaz Umar. Kikubwa zaidi maelezo kama alivyoeleza Sheikh mwenzangu, Ustaz mwenzangu Sheikh Musa hapo, ni mambo ambayo yanajitosheleza na ni mambo yako sahihi zaidi. Na hilo swala la wazazi watoto kukosa majuzuu, naweza kusema yani kama tuseme wazazi kutokuwa na muamko tuna kuthamini elimu hii ya dini au elimu hii nayo inayotolewa. Kwa kweli mzazi kukosa shilingi 600 au shilingi 700 au shilingi 1000 kumpatia mtoto juzuu
ni jambo ambalo, lakini tunajaribu kuwarudisha wanafunzi ili kwa ajili ya kupatikana hizo juzuu, lakini wakirudi majumbani basi yani wazazi wanakuwa wana mwamko na elimu yenyewe. Unaona kwa hivyo cha msingi hapo ni misaada tu inahitajika kama hivi tulivyozungumza. Tunajitahidi sana walimu yani kuhamasisha wazazi. Saa nyingine natokea tunawaita vikao, lakini tukishazungumza kuhusiana na masuala haya, lakini wakisharudi majumbani basi unakuta wanapuuzia. Kwa mantiki hiyo hakuna manufaa yote ya kumfukuza mtoto madrasa kumpeleka nyumbani kwamba kwa kuwa hana juzu basi anabisha marudi nyumbani. Hakuna manufaa yote isipokuwa ndo sana tu mtoto anaenda kufanya vitu vingine na kwenda kubeteka nyumbani. Hakuna ambacho kinachotendea wala mzazi atake action yote kusema umefukuzwa chuo, basi pesa hii hapa kafukanua juzu rudi chuo. Vitu hivyo hakuna. Wakimfukuza ndo basi inakuwa ameondoka hivyo. Na ile kuwafukuza kwetu tunakuwa ni kama kuhamasisha tu wazazi kujua umuhimu wa elimu. Sio kwamba tunawafukuza kwamba nendeni nyumbani mwache chuo, hapana. Isipokuwa tunaita vikao, lakini wanakuwa si watu wenye kuzingatia. Kwa ile rudini nyumbani kwa ajili ya vitabu na nini basi ndo. Lakini hata hivyo wakisharudi basi ina maana ni muamko tu ule wa elimu yenyewe hii, wanakuwa hawako makini. Na tukiacha hayo tutako mambo mengine mengi, hizo changamoto zingine tena. Naam, ndugu zangu katika imani, hizi ni hatua za mwezi mtukufu Ramadhani. Kama ulivyosikia ndugu zangu hawa katika imani wanajaribu kueleza changamoto ambazo zinazopatikana katika madrasa za watoto zetu, ambao hawa kesho kutwa watakuja kuwa ni msaada mkubwa sana kwetu. Kwa mfano leo hii mimi mwenyewe ama ni ustazi hapa, Allah katuchukua umeshaona, kama tumewalea watoto zetu katika mazingira mazuri, wanatuombea dua, umeshaona, wanatuombea dua, wanatutolea sadaka. Sasa kama hatutotengeneza misingi huku chini mapema, kwa kweli tutakuwa na watu ambao tumepata hasara. Kama vimsikia ndugu yangu naye pia hapa anapata changamoto katika ukusanyaji wa majuzu. Yaani mpaka ukusanyaji majuzu mtu anaona kama ni utapeli. Kama unahisi basi ni utapeli, unaweza kufika eneo husika katika kituo, bwana mimi nimekuja na majuzu yangu haya hapa 500 ama ni 200. Umeshaona, na si lazima utuone sisi, hapana. Hapo tu uliopo, kama kuna ugumu wewe kutuona sisi, hapo kuna madrasa unaona ina changamoto ya majuzu, peleka kwa ajili ya Allah na Allah atakulipa. Na inshallah nafikiri tutaendelea kuwatembelea ndugu zetu wengine ambao wana changamoto kama hizo, na bado hatua hizi nafikiri zinaendelea. Hatua hizi bado zinaendelea, na rai yetu ni ile tuchangie juzuu na masafu ili kuinyanyua dini yetu. Manake isipokuwa wazazi sawa tunaweza kuwalalamikia, lakini unaweza kuta maisha yalivyo sasa, wazazi wengine kile kipato pia kinakuwa duni. Lakini kama wale ambao wapo juu uwezo wa kuchangia juzuu 5, 10 wanao, basi inshallah sisi tunapokea kuanzia juzuu 1 mpaka kuendelea inshallah. Naam, inshallah. Basi Allah kufanyeni wepesi ili kuweza kuchangia haya majuzuu, watoto wapate elimu, kwa sababu tumeona kidogo jamii imeingiwa na mambo mengi ya ajabu. Kwa tutilie mkazo na tufanye himma katika watoto wetu kupata elimu ya kumtambua Allah tabaraka wa taala. Hii ni faida kwa nyinyi wazazi, na ni faida pia kwa watu ambao wanafanyaje, wanaotuzunguka, kwa sababu kesho kishakuta kishakuwa ni shekhe ule sana simamia msikiti, anawaendesha watu katika ibada. Kwa inshallah nafikiri tutakutana tena katika madrasa zingine. Wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.